Mimi ndio mchungaji Jehona Hezekia Jehona ambaye niliweza kukutiriwa nikimura kondoo. Wacha nianze kwa kusema kwamba sio kupenda kwangu ni kuwa na confusion, manake hata wewe unaweza changanyikiwa, sababu tunaambiwa kuna kondoo. Sasa ukiangalia zote mbili zinaweza kukuchanganya, nikaweza kuchanganyikiwa ushindwe kondoo ni gani. Ndipo nikaweza kupatikana kwa hiyo situation, nisije nikajua gani ni gani. Kuna neno lilikuwa likiniongoza, manake tunaambiwa kwamba mchungaji ataacha kondoo 99 aende kwa ile moja. Ukasema kweli, niliangalia nikafanya hesabu nikaona hizi ni 99, hii ni moja, nikaweza kufuata hiyo moja. Na nikiwa katika hiyo harakati, watu wa media kaweza kunikutilia na nikaweza kuonekana kwenye television. Na ndipo niko hapa kuomba msamaha, manake kweli nilikosa, na sijakosea bibi yangu, lakini kukosa nimekosa. Mtu ambaye nilikosea ni mwalimu wangu wa agriculture, manake aliweza kutufunza mambo ya kondoo, lakini na mimi nikawa kidogo nimesahau. Sasa ndio nikaonelea nitaweza kuchukua refresher course ili niende nifunzwe animal husbandry, si at least nitakuwa balanced, nisije nikakonfusika tena. Na hiyo yote imefanyika sababu siwezi jikinga, manake sisi kama wachungaji kondoo pia sisi zinatutempt. Unaona jinsi inakuagalia, unaona kondoo ina mambo. Kondoo ni wewe, ni mimi. So unaweza pia kuwa confused sababu kondoo inakutem. So hata tukipatiwa vitu za kujihami kama maborogo, tupatiwe tu vitu tubastura kwa kubeba, sio vibaya, sababu kama hiyo ingefika mahali nimalizane nayo. Lakini hata nyinyi watu wa media mkuage human, mkiripoti vitu hata nyinyi zingine jiwege kuweka chini ya maji. Na nimeshukuru sana